hata akaongea kwa lugha ya mama kasi. Mtu akipatikana na shida yake ataweza sema hata mimi niliongea na huru jana. Kwa hivyo I don't think that's a way to go. It is very clear and you are dealing with very responsible leaders who are determined to get rid of a culture of lies in politics in Kenya. We have a history, by the way, and some of us strongly mentored by Mzee Melala, Mwai wa Kibaki.